Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kuona jinsi gani ya kukopi listi fulani. Mfano unahitaji kukopi element ambazo zimo katika listi fulani na listi nyingine iweze kuchukua element hizo ambazo zinapatikana katika listi hiyo ya awali. Basi ni very simple, ndio kitu ambacho leo tutakwenda kujifunza. So moja kwa moja acha tufungue faili yetu mpya ambayo tutaitumia leo katika video hii na tuite copy.py. Okay, copying_list.py. Very simple kuweza kucopy na kupaste listi katika Python. So baada ya kuweza kutengeneza faili yetu, wacha tuweze kutengeneza mfano wa listi ambayo tayari ina element mbalimbali ndani yake. So tupo na list 1 ambao ni sawasawa na element zetu hizi ambazo zimekusanywa ndani ya listi yetu. Okay, let's say 4 zinajitosheleza. Ni very simple leo, hatuhitaji kuchukua muda mrefu sana. So kama unahitaji kuweza kucopy list 1 ama list 2 ichukue element ambazo zinapatikana katika list 1, ni rahisi. Unaandika mfano list 2 sawasawa na list 1. Kwa kufanya hivi tu tayari utakuwa umekopi na kupaste element zako ama list yako katika list 2. Kwa mfano wacha tuweze kuprint hapa na tuweke list 2. Tuone je, kweli list 2 ita display hizi element zetu ama list yetu hii ya list 1 baada ya kuweza kuweka hivi list 2 ni sawa na list 1. Ni kama katika variable tu, hakuna tofauti wa hivyo. So wacha tuweze kurun and boom, list 2 imeweza kudisplay kile ambacho kimo ndani ya listi hiyo na ambacho kimepatikana kwa kuweza kuchukua kutoka katika list 1. So tumeweza kucopy katika list 1 na kupaste huko. Ama unaweza kusema tumeweza kuassign list 2 na kuipa list 1 ambayo ni list yetu hii. So tayari unaona kile ambacho tumekipata hapa. So hiyo ni njia moja hapo ya kwanza ambayo unaweza kuitumia, lakini pia kuna njia nyingine ambayo pia unaweza kutumia. Tunasema kuchukua element ambazo zimo katika listi moja kuzileta katika listi nyingine, na njia yenyewe unaweza ukatumia loop. Let's say tupo na hii list yetu hapa ya kwanza, okay, ambayo ina element kuanzia 1 mpaka 4. Okay, na list ya pili hii ni empty list. Sasa tunahitaji kuweza kuchukua element ambazo zimo katika list 1 tuziingize na katika list 2. Unaweza kutumia for loop, very simple, mistari miwili tu ya kodi. Okay, for item in list 1, okay, then dot append, okay, then item. Very simple, tumetumia method ya append kuweza kuchukua item moja iliyomo katika list 1 na kuweza kuingiza katika list 2 kwa kutumia hii method ya append. Humu ndani tumeingiza item, kimaanisha hii ambayo itakwenda kuchukua kila mzunguko itachukua element moja hadi kuweza kukamilisha element zilizomo katika hiyo listi. So very simple, ukiangalia hapa tayari ni logic tu wewe mwenyewe kuweza kuangalia unatumia njia ipi kuweza kufanya kitu kama hiki na ukaweza kufanya. So hapa tukiweza kuprint baada ya kuweza kukamilisha nje huku, let's say to print list 2, utaona tunapata listi hapa ambayo tayari itakuwa element zake zimechukuliwa na kuingizwa katika list 2. So run. Okay, run, na kama unavyoona 1 2 3 4 imeweza kutoka list 2 hapa baada ya kuweza kuappend kuadiwa element zote ambazo zilikuwemo ndani ya list 1 kwa kuweza kutumia hii loop hapa ambayo tumeitengeneza just ni mistari miwili tu ya kodi na tayari tumeweza kufanikisha hilo. So hiyo ni njia ya pili pia ambayo unaweza kuchukua value fulani katika listi fulani na kuziingiza kwenye listi nyingine. Lakini pia njia rahisi yao ukiachilia hizo zote tulizozifanya hapo ni ile ambayo tuliwahi kuifanya huko nyuma katika video zilizopita. Upo na list yako ya pili, okay, ambayo itakuwa ni sawasawa, unachukua empty square then unajumlisha na list 1. Simple kama hivi pia unapata
list yako ya pili ikiwa na zile elementi zote ambazo zimo katika list 1. So print list 2, na tukirani hapa tayari unaona tayari tupo na elementi zote katika list yetu ya pili ambayo tumetengeneza, na tumeweza kuzipata kwa kuchukua empty list na kuweza kujumlisha na list yetu ya kwanza hii ambayo ndani yake ipo na hizi elements. So very simple, fanya mazoezi huko. Nadhani umeweza kujifunza kitu kipya leo katika video hii. Usiache kulike video hii kama ni mpya katika YouTube channel yetu. Hakikisha umesubscribe ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Sina la ziada katika video hii ya leo. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine ndani ya Python programming language. Asante.